mbele watu wako. Ukinya yudo konyo. Awezo kapata suduru usaidisi. Katibeli kama jiyongi. Ata kama uko kai penye uko mwenyewe. Kani intienda. Ata kama uko apa. Sae nwari. Mungu anakuitazi. Mono timni kima mbele. Ili akutende chambo nzuri. Mono lochni. Ili akureke nzuri. Mono. Now wacha ni ya. Be delivered. We mono goji. Receive it now. Eko yule sa. Be delivered. We mono goji. Receive it now. Oye sane. Receive it. Yule. In the name of Jesus. Yes. Receive it. Yule. Deliver. Oye. Receive it. Yule. Receive it now. Yule. In the name of Jesus. Asha shukuleni macho kwani macho. Deliver them. Adiambo. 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 Ina diambo. Adiambo. Kama ukalika. No kitendo. No kitendo. Wekengo. Sandu ukurumi wekengo iwa. Wekengo iwa. Pare. Jechinae. Chuchigae.
I command him. Yes. By the blood of Jesus. Yes. In the name of Jesus. Amen. I bow. Bow.